Masikini mimi, mwenzako mimi, naumia sana. Japo nishajua mimi, kuwa sawa na wewe, haitawezekana. Ata nikishuka chini, ndo naniona, mimjinga sana. Ati umepatwa nini, mbona kwa mwanzo ulitulia. Na wala sio mbali, brother, sio unaweza, mbali, unaweza. Ulikuwa kali, una malengo. Brother, brother, utakupiga fine. Kijana rudi Jumapili. Jumapili, fanya vizuri. Fanya vizuri.